Njabenza Shatibwa, Narjodo Zamatena, Inshallah, Tala Bidhai Karima, Narumileo, Nidaolino, Inshallah, Boshoferai, Wondo Asuan Unicao, Yesim Gajeli Boshoferao Zamanekao, Rumia, Urudurumi, Nazamanawasa Atena, Damjezimungu, Yuba Manajamo Katia, Yanzao, Shatibwa Katu Wanzao. Vera nem Deus muito jaleia insha Allah taala hosi kumtukufu leo. Nezewaji ni tukufuza wa ruan wote pia. Rahuana sioni wa kwa zawadi. Mwenyezi Mungu jaleia insha Allah taala uzuhari hoda woni huno. Hamadi namna wazuhari hata ushima nyobana. Ya hurshie pia manuke na mkongojo. Shamyezi Mungu jaleia tena ho hanza rabbil alamin ya hugo wana. Rawere mrushe woi zema liwa janizo undahoni ukeeti iritu unikiwazo aruhime unikiwazo hamade namna wastekele zimrumshaho zimu upata ngojoliwa kuhuhan zahiro blalamina wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi watukufu wahenga zija Zisamahazi tehapia ni hatibu ya televano. Ya mkwezi tinauka na hadazi ya kanga mjua uka ya oskowale leununa ringuni ikanga siku hari mefinali hamade heli ya mwana mayazamba mabinguni lelo ngasi na yetimi funali auka ya yeshulinia hisa ngarilabawo manu ulelehati ya mwana dahoni wasaya ya wezo kipumbili Rirohayamu, rinirati ya wasa ya dahoni. Rirohaya utena, rinirati ya wasa ya dahoni. Izoda zilakipu nne, zaka utawa, zilehar mwete ni finali. Ya mbea mpatusi isi kasi harumai yeti ni finali. Ya finali, gangewi refu mbili jalelo, insha Allah. Ya mbea kwezi, tumisi wabanu, chao mweshe ya marahaba. Nimeshele presi Abdillahi Salim Saini nelekego ya litende ya ujabanu ni wameshele marahaba au kayazi nilokaya presi Abdillahi Salim Saini kajaporo kede ya logo za rejeli limoni ifozi wasili ewa mkwe alitimasta wajabu wala kazi chitabiri wanu wakauziona chao wanu wakauzilinda Mungu kwezi ngamjua ukaya ya hatibu ya telemano utaharini ya ukubi ani hakada mruhu ya kamutafsiria mimi reshi ngreza reshi bushi repia miuzi chua Mungu anti kujo kamutisome ya wami kwezi Kajua uka ya haina mahanu nga mwele kule ilunakanga Ikawo lihimi Dumshinzi wa haina nukozi parihani hao Odaholi hunu Ele daholinu lipangi haje Le daholinu lipangi ha Harumawo mji wa dembeni Aukawo mji wa dembeni Luwa java kapsega le daholinu Aukaya ihodohala ya mze wa hatu Alhaji Ibu Rashandu Alhaji Ibu Rashano halahu mjini ya meni hajahano la umjini mabinguni haparisaya binti wa khairi nae wadunga na hata rijeri wa sulibanu anizinu zijanga zirendi hao Ibu Rashano haruma umji wa dembeni ya hapu haruma leda hundali inya pundo ya dembeni na muna mwede mauzise inya pundo ya dembeni Inya pundu ya dembeni yo kabila hindi ya huyo ni kabila mkuu ya dembeni ibada yabu haja mabinguni haja halola hazaya ani haina tego la jamanu mito wambia yeheli ya Ibu Rashano ya aishi mabinguni usijuano Ibu Rashano haja mabinguni haina mnguikao jena mahamengo yiraru na mizano wakati unu kaja paro juka yaka ujua ukaya Ibu Rashano ula hada mahala nijamunu mashallah cha bada hafu Baka ya
Sheikh Husaini Dembeni akatowewa na kibu yahe iwodi akahonesa letewe lazini yamu akahonesa kama laulahala Dembeni waka ujangwe rudi ibala ula mjeni chabu izogizo na fasir ishatuka ikawe kurashaluka jajuloka ye mjeni yamu haka adabi usonuwa wadadahahe haka adabi hazuma wala waziwahi haka daina umano Shenge haka msofu adabu, haka yamduwa wahila, hajolofu ulo haole leni. Chahaila heli ya jibalia, ika ukaula dhimu ya tijuloma halani ya adaya. Ibada ibu rashano, hafariki, ya bu haransi. Imbada ya mrasi za leda holinu, hamrasi za ali ibu rashano. Ali ibu rashano, uwele mbaba, uno oso wano sikwa lelo unu ibada yabo ngabo alhaji abdu mabinguni waono wababa wahima walo zao wakati unu walo badala ya ibu rashando cha tino kasifa sarumaka na kasidiwa wei ashefu usaini dembeni na mfungu wano uo dembaba Ibu Rashando ya mwenhazi kao mbujo haja haonesa o wanawanu izu wafanyao. Mwode mwanashe wa mze Ibu Rashando ya mgazi wotu ukayakefa mana ya hoa na hae waliyo vanu. Bada yao rifumbo wa baba kabana nuhambiri. Wa baba wafumbulo yao wa ili wawo watu sherezo wa baba walo yao. Gani nao hakmo wajumba ngamo alhaji mdaho mahabudu. Ngabo bana habulu si tajeni ngabo madi abdu kudume ikao shati dele kudume tidu mwishele ye tidele kudume tidu akweba kudume ngao menji mduna usisi denda libi le kudume ekamru haishi yaka kudume ha haihanai iho mduna usisi leko ilote dele mabengu Ngabo Abdul Samad Nkazi. Ngabo Karani Ahmad awole hati ulo manyama ya bolo na uti ya bana. Ngabo hainu ngarisi yao wachomba wakagari nuhambiri ngabo aliwaone zimeji waone nda wabasa ngabo banaidi mmadi mchujwe banaidi mmadi mchujwe banaidi mmadi mchujwe wale mbaba ya loola sheitwa naho shodaho ni huna banaidi mmadi mchujwe Bada, ina mazami kundu hibari wa sikushiro wa saya Wanaili mali mtuje Sasi, sasi, utikana harara, utikana harara mabaza hino Haiko, haiko Aba hainu, gana na tujuru rezimeji Ngabo Ibrahima mda uhoma mirazu Ibrahima Choi, mabaza haria, choi Nafasi Ibrahima Ahmad Amirad Ibrahima Mdaho Amirad Nafasi Choi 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 Ibrahima Mdaho Amirad Ngabo Ahmad Ijihadi Baiko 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 Baiko
Owacho wanaume wa Dahoni ikao chofera kujoka doa Roma idabali pale fulani aje era isi waho wa haondo oi hazali ibu rashando wode raisi wahende tewe la hoa jomba chofera juka doa Roma kapi shema hindu ala kapse moroni wani walipare fulani aje amurumbachi inaba haa wende wazahe Prince Abdullahi ya jemanu Ngabo Zainuddin Karani ikaungwe jaru mwenzi ya Faransa o wakati unu shakujo renga mvyo ya jaloru uma Ngabo Madi Masaidi Miradu Ngabo Muhammad Ibu Rashandu Muhammad Ibu Rashandu Tatahogo Tatahogo Ujuli hali wa Tatahogo Ngabo Usaini Mukuruni Wakaura Usaini Mura Usaini Mura أحمد علي إبراشان وصفة ربو نفاني أفاني فلاد لا هروا نبينا لكذا كيفو جزا نجزا نشي جزا كوستي نعم كذا كيفو ربو نتجوري مجيزو Ya baha, nalifumwa hondo. Umarita mungu. Zishangaya, yote umarita mungu na mbuga. Bawa wahi yawe jini. Wote mabibu ni mwanda wani mungu. Yote cha chukane tukuli nini yo. Wasa. Zijafukika wote mfumuni. Emu kwa kwezi. Emu kwa kwezi. Umandu wawo zipia. Wanihimi saranu. Nimeshele marhaba. Yezi meji. Wanihimi sabanu Nibeshele marhaba Letemo ikawo Nelabalia Wana shofera wabaraka ikawo Yeheli mwabaka Wadisa gari Masihu Navua Nahita Ngamjole no yakaziwe miwani Akane loro akaziwe miwani yawo na lekanga bomvua lekanga bohita lekanga bo ani yawo le lema tsoya zini wewe akaya akaziwe ki embano mharu mawa ho pepeya yabo nduka fwe mazo ikawe tebo hilo hafungi litenelwa ni mze wa hatu Prince Abdullahi Said Hussein Yabo no wandu wandu nga yabo wonsi pia wa si hisati wa vumbu wa mkaira de batima bia ni mkaya nga sina championa nga sina demi finali nyinyi nga yibo hari mwe mwe coupe de monde si siri sa kosi la mwe demi finali na banga si kongwa muda bana wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta ay ala baraka kwezi bana rita rufumbu wa izo emalira ibadi ya bangu Shari diwaza karija mwambia ni monta ikawlo ya ibumia Awanjur kalsa radhi eka reje iwanu jari rengaze mekrozin Wakato jujabu hawano haja mwambia nishorabalia Nishorabalia mwambia likarabalia tonko notashila shiti sawone mwana harus Ribalia na wit midiom Mwapisa kikomoro, salamu alaikum Kwa nienkarwa Ya, ya ho karibu hanu mkalmani wakatu jivurenge yenkarwa wende tuju wa mnujuka humnika yosha wende mlo realizibu kumana zitano denkaro wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu